Yani, there are so many akina team, akina nani. We just do, even the other Luo members, nikwambia Luo is not a tribe. Yeah. Tunaweza piga Luo mwingine remix nyingine hatari. Mungu aki, I'm putting it before God. Unajua ki open, ita come through. So these are the artists you're looking to collab with. Quite. Why specific them? Is it because they are Luos, or is there something you look up to this artist? Why specific the songs? Okay. First, I love their vibe. Unajua, I love people who are real to their game. Okay. Yeah. Unajua, what they do, even utapata mtu kakali has a following yenye uwezi toa mtu kwa calligraph. Like Octopia, akuna mtu wake mwenye uwezi toa kitu kwake. Unanigeta. So, I like what they do, and I like the reality in their game and in their acts. And the kind of crowd they pull pia, nikifanya nao pia, itanijenga saidia. Saidia. To be real, itanijenga pia mimi. Watu watasema, who is that? Mr. Topia, alafu jina inyewe pia inakuonyesha tu maliniko. Mutu kata tuongelele hiyo jina ta before tumalize. Because I'm sure that's not your real name. Yeah, definitely. Of course. How did it come about? Because you see, they always say for wasanii, and especially for those doing music on whatever aspect, either gospel, secular, you know, just call it whatever. Mm-hmm. Lazima mtu akona jina yake nye tunajua, na akona jina ya wasanii. And most of them will tell you is because this name has a way of selling me as an artist. Exactly. So, Mr. Top, currently it was Topsy. Topsy. Yeah, yani previously it was Topsy. Uh-huh. When you were beginning those years back. In 2004, there was this competition in Kisumu. So I went for a competition. Uh-huh. By then, ata Topsy haikuwa imekama bado. So nika compete, nika shinda iyo region, iyo place. Yeah. Then tukachukuliwa, we were going to compete with the other groups. Tukashinda hapo. Then ikakamu watu Nakuru wakakuja, Kakamega hapi. So they were looking for a champion. Not just a champion, but a top champion. Mm-hmm. So when we went to this competition, nikatoka victorious. Mindo nikatoka the top champion. Kwa watu wote walikana compete. So I was named the top champion. So I was like, the top champion, yeah. Ina make sense. So kwa hiyo champion nikabaki na C. Uh-huh. Sasa Topsy kabaki a champion, sasa top champion, uh-huh. Topsy. So nikaenda na Topsy hata ghetto, uh-huh. Watu wanajua kama Topsy. But hapo kidogo mtu wa bongo akatokezea akajita Topsy. Uh-huh. So I was like, I know. Na akatoka mbele. But wewe ulikuwa kwanza. Yeah, akatoka mbele. People won't understand. Oh, yeah. Watu watasema umemkopi nini? But ni jina nimekuwa nao. Jue huko umeomoka bado. Yeah. Okay. Ni jina nimekuwa nao since 2003 to 2004 when I was in Katito. Mm-hmm. Yeah. So nikasema I want to play mbali na hiyo top. So let me just leave this. Top all the way but yeah, something I'm else. Mazee. Sasa champion bado ako top. Sasa wacha nibaki na top. Mm-hmm. Nikasema let's make it Mr. Top. Mm-hmm. So that's how Mr. Top came about, niki rebrand pia. Mm-hmm. Ndiyo nika change, ata ndiyo nimeanza nao niki rebrand sasa. Mm-hmm. Nikaanza kama Mr. Top, nikacha Top sina zile ngoma za kitambo. Niki rebrand, nikakuja kama Mr. Top, with a new vibe, new flow, everything. So rebranding meant, yani you are changing everything, not just the style, yani everything, the nile name. Nile una risk, uh-huh. Una risk, because watu watatafuta Top, si wapate tu ai. Yeah. So nikasema, inajiamini, kwani? Mm-hmm. Why not? Every successful person has to risk. Yeah, and they say if you don't try, you will never know. Exactly. Okay. You also talked about, you had written songs, yeah. Ziko tu pale, niti bado hujazi release zote. So, how is your schedule like? Are you planning to release like weekly, monthly? You know, because again also, there's that aspect of at least staying relevant. Usiende tu alafu umepotea anga tunakuona anga tu after 1 year. Hiyo pia ni usanii aiko. So how are you planning to like, just ensure that your fans stay up to with what you're doing? Okay, kwanza kabisa, to my fellow artists wenye wana to strive to break the game, kitu naambia, mziki consistency is very important. But pia uangalie, itakuwa aje gani ushinde ukirelease ngoma, na ile ulirelease haija make impact yote. Oh, okay. Hiyo ni nasema ni consistency without thinking. First, mi nasema kama saka Luo man, najua ina potential ya kureach far. So mbona niharakishe kurelease ingine, na sijafikisha ilo man, nani?
inafika. Wacha ifungue njia zingine, ile ikikuja inapata imefunguliwa inaongeza za zake. So mimi na advice wasanii, ukifanya ngoma try upushie nyume fanya ile pesa utatumia kwa video na audio ile new one. Invest kwa marketing kidogo, usikume hii watu wawili watatu wakujue ili ukitoa ingine at least you umejenga ka fan base kidogo. Si ati we YouTube yako iko busy na nobody is watching, nobody is viewing. Sasa consistency ya kazi gani hapo? Okay. Kuwa consistent, watu kina nyasha kina wakiwa consistent, they are right. Cause watu watawatafuta hata wafanye nini, the people will search for them. But watu wenye tuna strive hivi, ni ngumu upate mtu anaenda YouTube kusearch. Lazima wewe mwenye ujipeleke pale. Push for it, ujimarket. Market yourself. Kuna hii notion wasanii wako na ati ah ngoma kali itajisukuma. Kwani mtu atakutafuta kwa nyumba? Get yourself out there. Itajisukuma. Get yourself out there. Ama watanitafuta? Watakutafuta wapi na kujui? Ah. Make yourself known. Toa hizo ngoma kali watazitafuta. Okay. But kama bado julikani, jisukume kwanza, market yourself with whatever you have. Mm-hmm. Sijasema ati lazima kuwe Sonko ndio ujimarket. Kuna social media if that's all you can afford. Yeah. Weka bundle hata ya so. Sukuma kazi social media ile mbaya. Sikuizi social media helps a lot. Watu wanatungojanga pate 50,000, 100,000 ndianze kujimarket. Yeah. Utangoja sana. Yeah, true. I would have loved us to continue this conversation because you've raised very important issues, especially for artists to understand in regards to consistency, marketing, making impact. And the best place to end this conversation is that part of making impact. Ngoja kwanza will make impact at least. Yeah, exactly. Sindio? Sia tunatoa tu kutoa. Kutoa, kutoa. And how can people find your stuff, your content? Because you really talked about social media a lot. Okay. Ukienda social media kila mahali, mtatafute Mr. Top the Prince. Mr. Top the Prince. Kila Twitter, IG, FB ni Mr. Top the Prince. Mm-hmm. But ukienda YouTube, andika tu Mr. Top Luoman. Utaipata. Utapata channel yangu. Please, mazee watu subscribe, wa view, wa comment. Kila kitu. Kila kitu. Luoman is a very dope jam. Okay. Wata vibe na ile mbaya sana. All right, now I expect good stuff. Yeah, yeah, vitu zinakuja. Hata kwa Luoman, umesikia nikianza, they're really ready for this. Because... vitu zinakuja. Kali ni sana. Ni Mungu tu tunaomba atimize. Kiplan yangu naona they are big. Uh-huh. Sasa Mungu pia aeke venye nimepanga iende through. True. Thank you so much Mr. Top for your time and talking to us at least about your journey, even giving young artists inspiration on how to start, how to go about and things they need to do as they navigate this artistry journey. Sindio? Yeah, sure. Yeah, thank you so much for that. And that has been Mr. Top. We want to take another short musical break. Good morning, Kenya is not yet done, so join us after this breather. Big read too much, you learn to number.